All right now, Dr. Beat Flavor, I told you we'll be having a special guest in the house. Special guest, we do have special guests in the house. We do have the ex-blasters, but most important, we do have the fortune tellers. Like I said, you never heard of these people before. Fortune tellers is a group of two kids. Karibuni sana fortune tellers. Asante. Unaitwa nani fortune tellers? Mmoja jina lako nani unaitwa? Steve. Steve, una miaka mingapi? Kumi. Na miaka kumi? Tisa. Naona miaka mingapi? Kumi na mbili. Na miaka kumi na mbili. Alright. Also. Kusanyikeni, kusanyikeni tena katika mwamba, mwamba kwenye majuto, sikia wimbo wa fortune teller. Sisi kizazi chetu kinavyopotea katika hii dunia. Kusanyikeni, kusanyikeni tena katika mwamba, mwamba kwenye majuto, sikia wimbo wa fortune teller. Whoa, don't just spill I'm that. I'm there! Don't spill the whole flavor on this that's show. Right, that's right. Save that for the show on Sunday. So hey, people out there, you want to see the fortune tellers and the rest, you need to show up at the FM club, you know? Hip-hop ni utamaduni. Why focusing on a new world order when you can't even control your own biological sons and daughter? Man, this thing right here has got to stop. Let's make it fast before we fess with Allah's wrath. It's like that, y'all. Mzazi wangu sasa hivi anasikiza rap anapenda sababu muziki wa rap una kitu ndani yake una ujumbe mzito hivyo ndivyo ilivyo na mambo ndivyo yalivyo you can check yo I talk about what is happening in daily life in my society. I talk about politics, I mean misusing of powers and everything. I just do what I feel. I just express myself. I just tell them. I just be open. I mean, if somebody takes it or he doesn't take it, I don't care. But what I want is to give out what is in my heart. Wacha tu tabasam. Tuna maisha magumu baka race na farm na bado na tabasam kwa kila hali ni hali halisi. Kila siku ni sisi na polisi na polisi na sisi. Pilato kizimbani na tungoje sisi. Bwana jela gerezana na tungoje sisi. Bongo mambo sio mazuri, joba dokali. Salam kwa Papa John Paul wa pili. Wananchi wenye silo choma watu moto. Tusio na kazi sasa tuko na matumbo joto. Tutapochoka amani, tutapigana na nani. Uzalendo nani shinda. Miaka inavyo kwenda na unasura zile zile. Viongozi wale wale toko wakati nipo shule mbaka sasa. Usicheze na siasa siasa ni mchezo mchafu. Wanataka umaarufu. Wanasiasa wa bongo wengi wa hongo. Wananipa silo utadhani na nyumba bungo. Oh, hapa nilipo tu. Kama sipo na sijui kama ni kweli kuna maisha baada ya kifo. The song is about reality, police brutality. I mean, so I did this song for the people incarcerated and all the people in problems in Tanzania and Africa in general. Sisi hapa tulianza kuwa wanamuziki wa rap, tulianza ku rap sababu tulikuwa tunataka tutoe ujumbe. Ujumbe ujue mziki wa rap ni mziki unaotoa ujumbe mzuri kuhusiana na sehemu nyingi labda hali ngumu ya maisha life au life goes. Ah, kaka, haya sio mashindano. Hina tunajaribu kuongea maneno kwa kutumia mifano. Ni jinsi gani na kula wali kwa sindano. Neno limeza neno. Spendi mifala kano, mi napenda ushirikiano. Napenda ngono, na ogopa kisonono. Tusiandikie mate, yo wakati tuna wino. Well, I started rapping because of I had some previous things in my heart to express to the society. Because, you know, rapping is all about expressing your feelings and all that. Kwe kwenye kasheshe ni lazima wakutese, moja mbili ni mekiri, kasheshe ni atari sigiri sasa jia za kitenda wili, tega, prurupa kamaka, ute uterezi, kasheshe uriwezi na ingia ki usongo babu yangu si uongo, haya haya sasa, poa, goja,
poa kwenda kupama vitu kama hivi sasa hivi na dunda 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 kwenye mic nina chuna subiri nikupashe utaki ujikate kasheshe uipate ukupata umepata utapata nenda kule rudi huku mchana ta usiku ona sasa naanza na maliza mchizi na jibiza igiri ebu sikiliza na madude na ingiza kwenye mwanga ata giza giza kwe kwenye kasheshe lazima kutoke cheche kwe kwenye kasheshe lazima kutoke cheche Cheza mbali na kasheshe. Cheza mbali na kasheshe. Cheza mbali na kasheshe. Mbali na kasheshe. Yo. GWM are like ambassadors. They report what's going on in TMK. They're ambassadors of TMK. They report what's going on TMK across the nation. Each and everyone understands what's going on in Temeke because of GWM. If it's positive, if it's negative, whatever the case, they are the ones who are responsible. So if these people focus on a more positive side, like if they say, okay, let's stop the violence in Temeke, people should try to look for better ways of living, but it shouldn't be violent. They should try to think, figure out what they can do to survive in this world. Well, people will listen to them. Hip-hop ni utamaduni. Utakumbuka kwenye shetani kawasa Kawazua, kazua gonjwa Kweli tutakoma burukizi ni mana ngoma Kiliri magofoni heri gonjwa Nita kasheshe, nikazeze, nikazeze Nikazeze, nikazeze Yo, buni nitaka tala Kale na kale kadawa kakale takale Takumbuka jale ya kale eyomu kama ntare Sibiro murwe ya nimpiga hiwe Ama shoganto kwine komodisa we nte Zagizi gize, ijambate beze Kumbuka za mazakale utamaduni wetu ulikuwa sana Nataman lakini sasa chwe Tumeiga mambo ya kisasa Nasikiti huzuni sonone utamaduni wetu Unavepote ya kiwege Kuifikishe ujumbe, jamii Nitatumia njia gani Kabini mkaona nitumie music wa aina ya rap ambao ni changanye na modern na culture vile vile ili kumridhisha kila mtu na kuweza kuongea na kila mtu watoto wadogo mtu mzima mzee kijana msichana mama mbona na kuongelea habari za familia zinapopata matatizo wazee wanavyoacha kina mama au kina mama wanavyoacha wazee Mauza uzama, mauza uzama mambo zigizagaga. Shagala bagala. Ejo mauza uzama, mauza uzama mambo zigizagaga. Shagala bagala. Ya. Mauza uza na bigiza vitu kwa dada hichi unajichanganya usawa huu alipo HR chikuu takama kuu utavunjika goli si the boy nimelakili Dar es Salaam jiji ni hatari kuna machichari pilika pilika nyingi haziishi hata matapeli wala gai we angalia kwa makini pane ustake and event ve ilive kimikwaji alikuwa anapenda sana kuongelea labda kuhusu watoto ni wa, watoto wanaohasi labda mambo ya elimu shule labda watoto wapotevu tuseme wanaohasi mambo ya elimu na nini Mira zangu anazungumzia labda vitu ambavyo vinatokea katika jamii kila siku nachanganya mada naweza nikazungumzia matatizo yanayokabili jamii naweza nikachanganya labda matatizo kuhusu malazi labda matatizo ya vita kwa ujumla na kila kitu kinachotokea kwenye dunia na mambo yanayotokea kila siku Isi wala laho hii tunapuzwa Ukonyala lusu nako tunafukuzwa Tuso mdeshe kuwa vibaka Ila noti nataka kuzipata Sasa sina wakikana yangu maisha Kwani naona alivi nakuisha Ivi ivi wabongo tunanakuisha Siwesi kuendelea na masomo kwani adaju Nita kuenda wapi mie pompidu Great. I have my one number is Yeah, it's Pajina Naipa Pompidou, you know. I'm trying to explain how life goes in our country. You see, how our leader in this country, they are treating their people, you see. Yeah, because people think that the leader can help him from up to Z, but this is not true. I thought rap music was a platform where you could express your views and feelings to the people and tell them what you feel. Or if there are any society problems that you want to solve, you can actually talk to the people directly and one-to-one.
Mapambano, battle, yana endelea. Vutani kuvutani maisha ya kibongo. Vicha wengi wana chakarika mtawa Kongo. Mazese, paka karako, wate wana piga mizigo. Sote ni sawa ingawa wengi anajisabu siyo sawa. Sawa sawa ya, ukweli sasa mimi na kumbia. Eyo, siku zinapita, vita vinaita, bamesha mtanganyika mwenye kika kusikika. Kuwika zaidi Afrika, mic nasheka, mshike, mshike, mshika, shika. Mimi nika hapa napa usika, navo nusurika kifo, cha uzunika, nakipa, nakita kwenye fani kama sita. Who's next? Hii kuwabana labda watu wasiongee kuhusu labda mambo mengine. Sometimes inakuwa ni vizuri, sometimes inakuwa ni vibaya. Inaweza ikawa ni vizuri kama nimetukana matusi kama anayosema Snazzy T, lakini inaweza ikawa ni vizuri kama mimi nimeongelea kuhusu siasa, nimeongelea labda nikasema TRP is good than CCM. Si, radio ni aweza akapiga hata siku moja nyimbo kama hiyo. When I want like to talk about something that is real, no matusi, no what inside, I don't choose, I just write it and I talk about it, I perform it. Even though sometimes they don't play on the radio, I don't care. You can check you. Hi. Swearing on the radio or on a record, it's like the way the government see it. If you tell them the truth, they're gonna hate it. If you're gonna swear, they're gonna hate it. So the truth and the swearing put it in the same group, even though you're saying the truth. So, you know, there's some other things that are so hard to say, you know, I don't know how the government are judging us, but that's the way it is. Baadhi ya watu wanaelimika kutokana na tunachokifanya sisi. Tunajitahidi kuendelea kuelimisha watu. Ili kuelimika zaidi. Ho, kokoliko na wika na bwata kata kata pata pata mambo. Sipige de bla bla ni bara na leta kara na liza. Nina baba waja kwenye maiki wa bantu wana nuna wana guna. Wasere manato nesha na wagusa mioyo yao. Na sasa napigiza na misasa hasa kisa na mukasa. Nipale ninaponena taratibu jinsi ukimu na vuwa maliza kuwa liza liza watu. Unajua mziki ni mziki, wote ule utakaweza kuyateka mawazo yako na kusikiliza ule mziki, ujue mziki ni mzuri. Na wengine ukiangalia kama jinsi dunia inavyokwenda, magonjwa, umeona mambo kama ubakaji yanatokea. Pale unapokuepo mtu anayekuepo katika wale watumia wale kuepo pale, lazima kuna mmoja kati ya ndugu yake alifanyia kitendo kama hicho, ubakaji, kwa lazima kimuume. We usually love listening to reality-based rappers who talk about things that are actually happening in the society and how we can change and transform the society into a better place so that we can all live in. I mean, hip-hop shouldn't be all about, I shot your mom, fuck your dad. It shouldn't be all that. I mean, there's more to life than just that. People are dying out there in the streets. Of cold children are out there in the street. People are getting executed in countries. We need to really bring our messages out in our rhymes and tell people what's going on and how we can change the world and make it a better place so we could all live in. Okay. Yeah. Neno la tatu na la nne sipanyaki napo kwenda. Mimi san wa amba to the kisie. Wengi wali kuja ili bili niwa pishe ni katishe ni kachia lao. Nihakikishe wapi dili na sosibi mimi mwelekeo upi kweli. Au nisubili mpaka lige zali wakati hali ya tali inakabili. Na tumepata support nzuri kwa sababu kama nyimbo kama kifo tunaongelea mambo ya ukimwi, watu salama condoms. Tumeshafanya nao kazi, nimeshaenda nao Tanga, tumeenda nao Morogoro. Yaani na tunaenda tuna perform sio kwa watoto na vijana, tuna perform kwa wazee, wamekaa mawaziri wamekaa, tunaimba nyimbo ya kifo, mtu anatoka anaomba hata umletee copy uliyoiandika. The Salama condom is one of the PSI products and our policy is we have targets. We have the youth who have not used the condom at all. We have youth who are sexually active, and we have those who are not youth but maybe mature adults who have experience with the condom. And we try to reach all these people all over Tanzania by social marketing this condom. Some examples of projects that I have done marketing the Salama condom, basically the very beginning, maybe 1995, I did the very first youth and talent awareness show
where I brought in some youth I knew were very good rappers, like the Diplomats, for example, when they came out. And we did, and they were youth and they were talented, but then I wanted to take them also to a bigger crowd of people who love them through the radio by creating awareness of AIDS. That is one of the examples. After taking rap into radio, I noticed an incredible effect. Fortunately, I also became a VJ, television DJ with ITV. That's also Radio 1. The effect was massive. The first concert I did myself in 1995 attracted over 700 youth. Yes, rap has an effect. 700 youth, and you can teach them, and they can enjoy, and they can stay there for 4 hours and clap and shout. That is an effect you want. Attention for SIDA, attention for AIDS, jihadhari na ukimwi ni hatari. Ukimwi unaua, unateza familia za tuweka, baba, mama, ukimwi unaua. Yatima wanazidi, wanabaki kuteseka, taifa yapoteza watu. Bila ya idadi, jihadhari, jichunge, wache washarati, tutapunguza ukimwi. Na mwisho tokumeza hapa kwetu Tanzania, AIDS. A, acha, E, ini uwe, D, dawa, A, sina, dogodogo, si H, AIDS. Yeah. Yeah, yeah. Basata, kama taasisi ambayo inasimamia wasanii na idara yetu sisi ambayo idara ya muziki, tuliona umuhimu kwanza wa kuwatambua hawa vijana na fani yao hii ya muziki wa rap. Sasa baada ya kuwatambua na kuwasajili, tulitizama umuhimu wa muziki huu katika kuelimisha jamii, ambapo ni rahisi sana katika kufikisha ujumbe, lakini pia kuburudisha. Bahati nzuri, kama mlivyoona katika muziki wao, rap wanajieleza katika maendeleo. Kwanza wanaelezea jamii, maisha ya jamii. Sasa katika maisha ya jamii kuna matatizo na mafanikio. Kwa vijana wanapoimba, wanaimba matatizo, wanaimba mafanikio. Na mimi nasema Afrika kwa sababu nilipokuwa mdogo, ne, kuna nyimbo fulani, kuna rap fulani zilizokuwa zinafanywa na wacheza ngoma. Wakati wanacheza ngoma na rapu, si tuko bado wadogo. Na bado nakumbuka zile rapu zenye walizo kuna ziimba. Kwa hiyo baada ya kusikiliza zile rapu, zina wanavyo rapu, na hapo nikauanisha na zile za huku nyuma, wazivyo kuwa naona. Niku wanasikia. Basi nikawana kwamba kumbe rapu ilikuwepo tangu zamani. Huku kwa tentu kuwane. Huku kwa tentu kuwane. No mama tentu kuwane. Tukuwana lale na mayo. Tukuwana lale na mama. Ubaba tentu kuwane. Ubaba tentu kuwane. Atentu kuwane. Atentu kuwane. Atentu kuwane. Atentu kuwane. Tukuwana lale na mama. Tukuwana lale na mama. Nuku kwa tentu kuwane. Atentu kuwane. Atentu kuwane. Manake, anasema, babu sio ndugu yangu. Na bibi sio ndugu yangu. Anasema, kama babu ni ndugu yangu, kwani alale na bibi? Basi ilikuwa kama hivyo, kama mutani wanamna. Salam. Kwa hiyo ushindani wa vyombo vya habari uliopo ndio changamoto kubwa ambayo sasa imefanya hata Radio Tanzania ambayo ni ya serikali, I mean state owned, wamebadilisha system yao. Badala ya kupiga tu muziki wa kawaida huwa local bands, wamebadilisha sasa, wanaingia kwenye muziki wa rap. Si katika mazingira gani, bali ni kuwavuta vijana. Kuna vipindi maalum. Kwa mfano, kuna kipindi cha vijana ambacho kinatoka kila Jumamosi, I mean every Saturday, kuanzia saa 11 mpaka saa 12. It's 1 hour program. Na hiki kipindi kinadhaminiwa na Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana. Lakini wengine anaweza akakujia alafu akakuuliza ni aina mada gani anatakiwa kutunga mziki wake. Na ni wazi kwamba unapotaka kutunga kitu uangalie topic, na topic should be current, nafikiri inakuwa nzuri. Kama ni madawa ya kulevya, madawa ya kulevya. Sasa hivi mambo ya environmental has been a global issue. Inazungumzwa kwa sababu maybe unatunga mziki kuhusu mambo ya mazingira. Cool, that's all. My, I see, my, I see, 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 I see,
Mimi naitwa DJ Cool Para kutoka Zanzibar. Katika nyimbo zangu zina mada nyingi ambazo kama zenye ujumbe kama vile ukimwi, kubaka watoto, nilivyoishi, wizi, mazingira na nyingine nyingine zipo nyingi, siwezi kutajia zote vile vile nini unajua tena, zipo nyingi sana si. Zipo lotunga mwenyewe, zipo lotunga Funde Elvis. Unajua kutokana na hali halisi ya mazingira ya kisiwa chetu, muziki wa rapu si muziki wa asili ya kisiwa chetu. Lakini muziki wa rapu ni muziki ambao unapendwa sana na vijana. Kwa hiyo sasa sisi mara nyingi nyimbo zetu huwa tunatunga za kuelimisha. Kwa hiyo utakuta jamii inaweza kupata msukumo mzuri sana hasa kwa vijana. Vijana ndio wengi wanaopenda muziki wa rap. Kwa hiyo sisi tukaona bora tu
tutumie muziki wa rapu katika kuweza kuwa kuelimisha vijana. So kijana anapopata mwamko, kwa hiyo jamii nzima inaweza kupata mwamko. Kwa hiyo ndio hicho kitu kikubwa. Wasikilizaji wamefurahia sana kutokana na nyimbo zetu zinahusiana na mambo mengi, sio kama kubaka watoto na kutamani masuala kama hayo yanakuwa ni mabaya sana katika jamii, kwani watoto ni taifa la kesho. Kuna mambo ya imbwi. Unakuta kama vile tunaweza tukasema kwamba hapa ni hakuna ajira. Ajira ni pungufu sana kwa sehemu kama ya Zanzibar hapa. Lakini vile vile ukiongelea swala la ajira au vipi? Kusema kwamba kuna ajira nini itakuwa ni kama bonge la swala ambayo kwamba unaweza kuja ukagusa kwenye serikali ukaonekana labda upo katika kutetea katika mambo ya siasa nini. Ndio maana unakuta mambo kama haya yatuchanganyi sana. Kwangu nyumbani wamekubali rap kutoka na kila wakati na kwa mwenye najihusisha sana na kuimba, hata babangu amesupport rap sasa hivi. Na bibi pia amesupport rap. Tuna tayari kishaisikiliza. Yo, come on, hivyo ndivyo to it to the historia. Ndivyo, come on, hivyo ndivyo to it to the historia. Na skit kama yoni ni ulize kwa nini mambo yaliyo tokea zamani, utawala wetu chini ya masultan East Africa na West Africa, watu mwa waliteseka bila kutarajika. Wero nayo Germany walifanya maskani hapa kwetu Tanzania. Hapa Zanzibar palikuwa na balaa, Waarabu kipa umbele waliingia tele, walihodhi mali yetu na kila kitu chetu, hata huru wetu pia walitunyang'anya. Tukaonekana kama hatuna maana, tujawasamee hadi kesho kiyama. Nani afanane kama si Karume alipinga unyonyaji na ubadilifu hapa kwetu Zanzibar vilikuwa maarufu. Ndivyo, come on, hivyo ndivyo do it to the historia. Ndivyo, come on, hivyo ndivyo do it to the historia. Ndivyo, come on, hivyo ndivyo do it to the historia. Ndivyo, come on, hivyo ndivyo do it to the historia. Hapo zamani kala likuwepo. The future of hip hop is still a shadow of darkness at the moment in my eyes, in my point of view. What I hope for is that this new era called hip hop in Tanzania, on the Tanzanian music scene, should grow in such a way that positivity should be spread each and every time a hip hop artist sits down and writes lyrics. It should always be for the Tanzanians. It should always be for the nation. It should always be for the process of development. Yeah.